Okay, umeusikia maneno ya Haiti ambao President Ruto aliweza kuchukua polisi wetu wengine na kuadeploy huko? Hii kitu niliongea tena. Na nikasema, Mother Koome, simama kama wewe. Na nikabia Mother Koome, hii kitu ikipitishwa, kataeni mambo ya Ruto. Tuseme for example, aambiwa apereke askari wetu Haiti. Nikasema Haiti iko na history yake. Wamewahi uwa ma president wa nchi zingine. Wamewahi uwa president wenye hawauki mkono. Na nikasema Ruto, unafanya vibaya sana kupeleka watoto wetu huko. Na nikasema ninaweza taka kujua na ninaweza taka kuona listi ya wale askari wanatumwa huko. Juu ni very possible. Ni very possible Ruto na usikie hii unajua vina nasema ni ukweli. Wakikuyu, ni very possible wamepelekwa like 300 soldiers. Wajaruo wanapelekwa like 250. Lakini kabila yako, umepeleka like 20 ama 50. Unaona? Juruto ni mtu wa nini wa, ni mtu wa nini sana. Ni mtu anapenda kabila yake tu. Ni mtu tu, anataka tu kujionyesha. Na niseme hivi, sijafurahi kwa soja wetu kupelekwa huko. This is not the right time. Ni kwa sababu, tuseme for example US, ni neighboring country wa Haiti. Na hawajapeleka maaskari wao huko. Kwa nini Ruto wanajifanya mzuri? Ni kwa sababu ile pesa alipokea. Pengine it's a lot of money na pengine ametumia. Kwa nini atume watoto wetu huko? Na ni kwa sababu hawa watoto wetu waliapa na wakakula kiapo. Hakuna mtu anaweza wapigania. Ama mmoja wao asimame aseme sitaenda. Ni kwa sababu walikula kiapo. Watu kama sisi ndio tunaweza jitolea na tuseme hatutaki. Lakini Ruto, mambo yake ni kujipiga kifua. Ruto nisikia mimi nikiwa Uhuru. Usipeleke watoto wetu huko. Fanya hivi. Ende wewe mkiwa na deputy wako Regadhi. Kwanza muende muone vile kuko. Mujaribu na nyinyi. Mujaribu na nyinyi huko kwanza ufike huko. Ili ukuje utuambie yes. Na kama watoto wetu wataenda, hata wewe ujiweke hapo. Ukue mstari wa kwanza. Kwa hivyo wakiingia huko ukue pale bere wewe ndio unawaongoza. Hivyo tu ndio naweza sema. Juu watoto wetu obvious wakienda tu watakuja wakiwa maiti. Hoerae. Yeah. Okay, juzi tumeona Prime Minister ambaye alisign contract na Ruto kupeleka polisi wetu Haiti ameresign. Yeah. Na vile umesema kuna pesa ambayo ni kama Ruto alipewa. Je, sasa hivi itakuwa aje being that the Prime Minister amesha resign na bado wako na hiyo contract. Unadhani kama polisi wetu bado wako safe? Sasa mimi hapana withdraw that thing. Na Ruto urudisha pesa ni kwa sababu right now uko na pesa, right now uko na manyumba, right now uko na makampanies. Lakini uko na, mimi sijui ni roho gani ili kushika ya pesa. Ati ukiona pahali unaweza pata pesa, ni lazima uichukue na ufanya 1, 2, 3. Na vile mimi najua, Ruto anajipanga na hizo mapesa unasikia anachukua. Hizo anachukua loan ni kwa sababu hakuna development. Na si ati nini, si hao mapolisi watakuja wakiwa kwa saduku. Kwa hivyo, ni familia gani, sioni, Ruto, to cut the story short, withdraw that thing. Waje kujifanya wewe ni mzuri sana, waje kujifanya ati unapeleka hao watoto wetu Haiti wakapigane. Hapana, hatutaki, hata hizo pesa, rudisha. Yes. Ya mwisho.